Utafiti mpya unaonyesha kwamba protini iliyopo kwenye viazi mbatata inaweza kuwa ni ya kiwango cha juu na inamsaidia mtu kupata misuli yenye afya. Utafiti uliofanywa na jarida la Nutrients huenda ukawa wa muhimu wakati huu ambapo kuna ongezeko kubwa la watu katika milo itokanayo na virutubisho vya mimea. Milo hii ina faida kubwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya ya mwili na uwezo wa kufanya mazoezi. Unapofikiria ubora wa protini, mara nyingi watu hutofautisha kati ya protini kutoka kwa wanyama na protini za mimea. Kwa mujibu wa tathmini ya mwaka 2019 katika jarida la Nutrients, wakati mlo unaotokana na mimea unaleta faida katika afya na mazingira, vyanzo vichache vya protini vilivyopo katika mimea vina faida kubwa ya amino acid itokanayo na vyanzo vya protini.